Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi ya kuedit underwater photomanipulation kama hii mnayoiona kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwanza utakachotakiwa kuwa nacho ni picha zako mbili, unaona kama hii ya juu na hii ya background. Canvas ninayotumia hapa kueditia ni upana kutoka chini kwenda juu ni 1080 na kutoka hapa kuja hapa ni 1920. Na pixel ni 300 pixels punch. Kwa hiyo nitakachofanya nitabonyeza control T, nitawekea hizi picha zote hasa ya background. Hii ya juu unaweza kutumia picha yoyote. Kwa hiyo nitaipunguza size hivi ili niangalie kama itakuwa imebalance. Hadi hapo imebalance. Nitakachokifanya nitashika hii ya chini, nitaiduplicate. Kuna njia nyingi za kuduplicate. Uta right click, alafu uta click hapa duplicate, alafu utaiandika jina, umeona, alafu uta click okay, au nita click, nitabonyeza shortcut control J, itajiduplicate. Kwa hiyo hii nitaiweka kwa juu. Nikiweka kwa juu, nikiweka kwa juu hamtaona chochote. Kwa hiyo nitakachokifanya nita right click, nataka sehemu nyeupe za kwenye hii picha itoke kwenye hii picha ya chini. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye blend options, alafu nitachagua hapa kwenye blend options kuna hizi slider hapa zinaitwa blend if. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka ni itoe sehemu nyeupe za kwenye picha ya juu kwenye hiyo picha ya model. Unaona? Picha yangu ya model nimeshaiselect. Kwa hiyo utaselect picha yako ili uweze kupata effect kama hii. Nimeselect ili kuokoa muda. Kwa hiyo nitakachokifanya, naona hadi hapo ni sawa. Nitashika alt, nita click mstari utavunjika, then nitai reveal hivi, nitairudisha na hii hivi. Nikishairudisha hadi hapo nita click okay. Kwa hiyo hii picha hii picha acha ni lock. Hii picha yangu ya chini, kwa hiyo hata kama nitaimove sehemu yote, sehemu ambazo ni nyeusi zitajificha na sehemu ambazo ni nyeupe zitaendelea kuonekana. Unaona? Kwa hiyo nitaikeep hapa, then nitakuja hapa, nita right click, nitakuja kwenye blend option pia, nataka kwenye picha ya chini sehemu nyeusi zi blend in, unaona? Alafu nitaivunja, alafu nitaifanya hivi, unaona? Nitaifanya hadi hapo, unaona? Na kwamba kwenye ile picha ya chini nataka niondoe sehemu nyeusi ili zi blend in zaidi, unaona? Nita click okay. Nikishamaliza kuna hizi rangi za kijani na pia rangi hizi nyekundu zina pop up zaidi, kwa hiyo inapoteza ule uhalisia. Kuna njia nyingi. Kuna njia ya kwanza ni kufill blue, afu kapunguza opacity, ukabadilisha hapa blending mode kaenda kwenye color. Ngoja nikuonyeshe mfano. Unakuja hapa, nita right click, nitakuja hapa kwenye solid color. Alafu kwenye solid color nita sample hii blue kabisa, nitaiweka hii blue inayong'aa, nita click okay. Then nitashika alt, nitai click hivi. Kisha click hivi, nitakuja hapa kwenye blending mode, nataka ni affect color hivyo, alafu nitakuja hapa nitaipunguza hivi, nitakuwa naongeza opacity kuona. Unaona? Inatoa ule wekundu ili kuonyesha uhalisia. Hauwezi ukatoa wote, but utatoa kidogo. Unaona? Je, nirudishe hii picha hapo ni sawa, alafu ndo ni lock. Unaona? Kwa hiyo hapo ule na affect colors tu. Kwa hiyo ukitoa ule wekundu wote, nilikuwa namaanisha unaondoa ule uhalisia, kwa sababu mtu ni mwekundu na ni mweusi wengine, lakini sio black exactly, ni pigment za wekundu. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, lakini kuna njia rahisi na nzuri zaidi ya kufanya hivi ili iweze kupata effect nzuri zaidi, lakini pia njia zinategemea na picha uliokuwepo nayo. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita-add black and white, alafu nita-clip kwenye image ya chini. Nikisha-clip nitaiweka, nitaiondoa kwenye properties hapo, alafu nitataka opacity, unaona, nataka nipunguze hivyo kwamba ising'ae sana. Hadi hapo sio mbaya. Then nitakachokifanya
Nitakuja hapa, nitachagua color balance. Umeona? Nitaiclip na yenyewe. Nitakachokifanya kwa vile haya ni maji, huwa yana cyan na blue. Cyan ni light blue na hizi blue ni blue kabisa. Kwa hiyo nitaongeza cyan kwenye hii picha, unaona? Alafu nitaongeza na blue, utakuwa naongeza taratibu hapo. Unaona hapo imeblend kabisa, umeona? Sasa hapa ni inakuja sasa kwenye ile picha yangu. Ile mara ya mwanzo nili add ile solid color ambayo ni ya blue, alafu nikaiedit kwenda kwenye color. Kama ukiangalia hapa, hii color balance yenyewe ina affect colors tu. Unaona, hai affect vitu vingine. Umeona, ndo maana hapa hivi nilikuwa na affect midtone, lakini pia unaweza ka affect shadows, unaweza ka affect highlights. Mimi nilichokuwa nataka ni edit ni midtone, zile color ambazo ni za midtone. Kwa hiyo nikishamaliza hapa turn off. Kwa hiyo mpaka hapa picha ipo tayari kwa ajili ya kuwekwa popote. Umeona? Kwa hiyo nikisogeza hapa itakuwa ina blending kulingana na sehemu iliyopo, lakini ukiona iangalia kwa kawaida unaweza usione color zimepop up. Kuna njia mbili kama sio nne. Njia ya kwanza, utakuja hapa uta add selective color. Umeona hapa selective color, unatakiwa ujue kabisa kwamba nikiongeza red unaongeza kitu gani, au nikiondoa red, kama hapa una affect color moja specific. Kuna hizi rangi zote. Unaona? Kwa hiyo utakachokifanya mostly tunakujaga hapa kwenye whites, neutral na blacks. Utakuja kwenye neutral, nataka hapa kwenye neutral nifanyaje, niondoe nyekundu, alafu hapa niondoe na njano kwa sababu njano ni kinyume cha blue. Nikiondoa njano naongeza blue, unaona? Na nikiondoa blue naongeza njano, unaona? Kwa hapa kwenye magenta nataka niongeze magenta kidogo. Kwa hiyo kwenye neutrals colors ziko fresh kabisa, unaona? Kwa hiyo mpaka hapo color yetu imepop, lakini unaweza kuta unataka uongeze, uifanyie dehaze kwamba uweke focus point. Focus point yako iwe ni kwenye picha kwa hapa katikati, kwamba mtu akiangalia tu hii picha angalie kwanza huyo mtu, unaona? Kwa hiyo utakachokifanya ni kuongeza zile weusi huku au blur, unaona? Kwa hiyo kuna njia nyingi pia. Njia ya kwanza ni ya kuja utashika shift control alternative afu nitabonyeza hii. Nikibonyeza hii ni kwamba nazimerge zote, yani nimeifanya iwe picha moja, unaona? Kwa hiyo hii nitaiconvert to smart object ili nitakachoki add kiwe ni layer, unaona? Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye filters, alafu nitakuja hapa kwenye lens correction, alafu nitakuja hapa kwenye custom, alafu nitakuja hapa kwenye vignette. Hii vignette ni inakuongezea kupata ile focus point. Ukiondoa, umeona, ukiona ipunguza focus point inaongeza uweusi kwa pembeni, unaona? Kwa hiyo ni njia moja wapo ya kuweka focus point iwe hapo katikati. Kwa hiyo nita cancel, lakini pia njia nyingine ni utakuja kwenye filter, utakuja hapa kwenye camera raw filter. Ukishakuja hapa una affect kila kitu kimoja kimoja. Utakuja hapa kwenye basics, hii picha yangu ipo kwenye blue, unaona? Kwa hiyo nitakuja kwanza, acha niondoe ile ya selective color kwa sababu nimeshaonyesha jinsi ninavyofanya kazi. Nitachagua ile yangu ya juu nilio image. Nitakuja hapa, nitabonyeza camera raw filter. Alafu sasa hapa na nataka nionyeshe kwamba camera raw na kule kwenye selective color inafanya kitu gani. Kwa hiyo hapa nataka niongeze blue, unaona? Kule ulikuwa uwezi kuongeza exposure, lakini unaweza kutoa black and white, unaona? Kwa hiyo ukitoa black and white kuna vitu vinakuwa affected, lakini hapa tunataka tu affect color tu, unaona? Kwa hiyo nitakuja hapa, nita add exposure hivi, alafu nitaongeza contrast, picha itaonekana vizuri, unaona? Alafu nitaondoa highlights, yani ile mianga inayong'aa nitaiweka -4. Alafu nataka hapa kwenye whites picha ing'ae zaidi, na kwenye blacks picha ing'ae zaidi. Kwenye texture niongeze texture kidogo, clarity niache. Alafu kwenye vibrance, unaona hapa ndo tunapo affect color zaidi. Kwa hapa kwenye blacks nitapunguza, na hapa kwenye whites nitapunguza. Alafu unakuja hapa kwenye curve, hapana shida sana. Utakuja hapa kwenye color mixer. Ukija hapa kwenye color mixer, hii ni hue, hii ni saturation, hii ni luminance. Kwa
Kwa nitakuja hapa kwenye saturation, nataka nini kiongezeke rangi, nini kipungue rangi. Nataka nipunguze cyan, umeona, ambayo ni rangi ya maji, alafu blue niongeze kidogo, lakini pia nataka nifanye blue ising'ae sana. Kwa hiyo blue naipeleka kwenye magenta, umeona. Nikileta hapa inapungua, alafu hii nataka ni mpaka hapo naona ni sawa. Kwenye luminance kalangu itang'aa kiasi gani, nataka nichague hii ing'ae sana na pia hii blue ing'ae, umeona. Nikimaliza hapo, kwa hiyo unakuwa unaona before na after, unaona. Kwa hiyo nikishakuwa nimemaliza hapo, na click tu hapa okay. Nikiclick okay, ukiangalia hapo ni before na after. Hii ni layer. Kwa hiyo hii inaweza nikaizima nikafanya kitu kingine. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata tutorial zetu kila tukiziposti kupitia channel hii. Asante.